Hey, guys, this is Common Mwananchi plus Mboga za Majani Comics maze. Na hapa hapa hivi tunachukua comrades views maze. Comrades wameumia. Hebu tusikie maze. We, hebu bwana hiyo story aje bro. Watu bwana tunaumia kama comrades. Yaani mimi tunaona huku ghetto na huku penye tunaishi kwa hizi maplot ni kubaya sana. Sidi jana nimekuwa kibandaski. Yeah. Nasikia comrade anakuja ati mave. Acha nikule alafu nioshe vyombo. Yaani ati kuna chapati bro. By the way, ako na my ideas by the way. Unaona? Ya ku survive. You even means a survive. Ati nikatia siku moja 5 bob na usitoe vijiti nitalipa kesho. Hizo vijiti ndio zitaongeza mboga bro. Ati sasa hizo vijiti zitaongeza mboga. Alafu mwingine anaenda kwa kibandaski anaitisha avocado bila mbegu. Ati bila mbegu. Eti madhe avocado bila mbegu ni pesa gani? Wacha hiyo. Mwingine brother alienda kwa hoteli bro. Alafu akulizo mother cheki unaweza nipatie githeri nilipe na nini bonga points. Bonga hivyo. Bonga mwingine zaidi. Bonga points zinafanya kazi kweli bado. Hata si hivyo isitoshe. Hebu niambie issue yako yenyewe ulikuwa unaniambia. Eh, unajua kuna ngine jana alienda kubai mboga ya Facebook tukaenda na yeye kumbe nataka kuacha ID life alafu sio tunajua alafu usikia ngoja kwanza niwaambie kitu hebu tusikie kwanza sikiza iko hivi yani nilienda shop si ndio nikapata ma comrade wamejaa lakini nashangaa watu hawataki kwenda kumbe sisi wote tuko na target moja tunaongoja tutoke tukope sasa umekaa kwa wana hapo tunangoja kukopa sasa mnajipata rosha mtu hapo hebu ngoja kwanza like for real wadau those guys watching us tunaumia sikia tena jamaa anasema comrade wanachezana kwa duka na wote wanangojana tena ati watoke wote kwa kope kila mtu anangoja mwingine alafu hii ni ile mwezi si unajua check in ile mwezi bro hapo kionanga landlord brother unaanza kumongelesha kwa heshima bro unampatia majina za Mungu niaje mheshimiwa mkubwa bro mtukufu his highness unajua report yako sijasahau your highness your highness sahau report yako sijasahau report yako ama unaweza anza kukulia akurudia ukiona landlord landlord ni kubaya la huko ni kubaya kubaya unajua plot yetu niaje bro yani tuko manyumba karibu 16 hivi si ndio alafu gas ni moja gas zikianzanga door 1 kitambo ifike door 15 bro gas shaisha oh so ina rotate.